Shemeji, habari? Shemeji yako kwa nani? Kama sijakosea ni shemeji yangu. Mimi sidhani mimi kama ni shemeji yako. Kwa hiyo unataka kusema tangia Happy ameondoka kwangu basi mimi sio shemeji yako tena? Yaani nilikuona wa maana. Hata kipindi unakuja kuomba msamaha mdogo wangu arudi kwako. Lakini kumbe vitendo na jinsi ulivyo tofauti. Mimi siwezi kuwa shemeji yako siku zote. Leo hata utakaponikuta barabarani kokote. Dunia ina mambo. Dunia ina mambo. Mambo gani? Ndio siamini bwana. Unamwona shoga yako yule mtu mzima. Nimeenda kule nyumbani nimekuta na kitoto. Sijui nikite kitoto, sijui nikite nani. Maana yule si ndugu si ndugu, hawala si hawala, yani wamekamatiana. Sasa nikajiuliza, huyu dada alikuwa anafuatilia mambo yetu. Mbona kumbe naye mwenyewe ni mjuzi? Hayo mambo yanahusiana nini? Kwa hiyo kizungumzo cha kina maana kwa. Alina maana ndio, sioni kama ananusu. Wewe ni Taila. Sasa nimekuta kitu cha ajabu na kuambia, unasema kama kina maana. Kumbe unaona hiyo ajabu. Wewe unawalifanya na mdogo wangu. Kama uliona msingi ungemwambia wewe mkeo mtu. Ndugu yangu. Huwezi amini. Yaani nakwambia brother. Yule jamaa jinsi alivyo na mambo yake. Huwezi kuamini bwana. Lakini mimi na jambo. Ndio ndugu yangu. Hivi umewezaje kumaintain ndoa yako? Yaani naona mpaka hivi kufikia sasa hivi. Mwenzangu uko na amani sana. Ndoa? Kwanza nikwambie ngoka. Yaani ndoa unazikuta nne hizi zinaficha mambo. Ndoa zina siri nyingi sana brother. Lakini kabla ya kuelezea masuala ya ndoa, nataka nijue kiini cha swali lako. Mpaka hili swala nahitaji nikwambie wewe. Kwa kuwa ni mwanamume mwenzangu. Nahitaji sana ushauri wako. Yangu mimi haina amani. Ndoa yangu mimi haina furaha yoyote. Yaani nakula, nafanya kila unachokijua kwa mke wangu. Lakini nifanyeje na mistake kutoka nje ya mke wangu? Siwezi kuivunja ndoa yangu. Mimi nakupiga master kweli. Ngoja nikwambie ngoka. Hiyo tatizo sio la wewe peke yako. Lazima mimi nimeamua mke wangu siku yote. Nikikwambia mara ya mwisho kukutana naye, huwezi kuamini. Kiufupi brother hakuna anachokifanya. Ina maana utakwambia wewe pia ukutani kimwili na mkeo. Sasa hizo issue za kwenda kujichukulia sheria mkononi za nini brother? Wala usitafute mtoto mzuri unachapa tu pembeni. Eti unaogopa kusaliti. Unaogopa kusaliti nini sasa? Umeelewa? Sawa. Alafu nimekumbuka kitu. Unajua leo nilipokuwa nimeenda maeneo ya kule juu kwako kule. Nilikutana na ndugu fulani. Namuona pale kwako. Sisi nataka nikuulize yule nani yako. Sasa nikataka kujua yule nani. Ni ndugu. Yule pale ni ndugu wake na mke wangu. Mimi nilikuwa kwa masuala ya masomo, kwa hiyo amekuja pale na muda mfupi tu. Vipi kwani? Unasema nani? Ni mdogo wake, shemeji yangu. Mdogo wake kabisa tumbo moja. Baada yeye anafuata yule. Vipi kwani? Hapana, unajua vijana tukiona mtaani lazima tufahamiane na nimeona mazingira yako. Nikaona niulize bwana. Lakini unachozungumza ni kweli. Na kama umebahatika kumuona kwenye vikundi vingine visofaa, ni heri tu niambie. Hapana. Mimi bwana nishukuru sana kwa kile ulichoniambia. Bwana, fanya kazi.
usijeniacha mwenyewe. Jamani, mbona nguvu mshafika? Ni hapo tu chini. Yaani huko kwenu njia vingi. Yaani tumezunguka mpaka sasa hivi nimechoka. Jamani, basi twendeni. Sifiki huko kwa kweli. Naishi hapa hapa. Ndio ufike hata nyumbani. Nitafika siku nyingine bana. Kwa sababu tuna haraka. Nilikuwa tu kwa vile nimepita maeneo ya huku nikasema nikutafute ili nikujulie hali. Unaendeleaje lakini tangu siku ile? Nashukuru Mungu naendelea vizuri. Jamani. Mpenzi wangu, huyu ndio yule dada nilokuambia yule kwamba siku ile nilimsaidia, alikuwa anataka kugongwa na bodaboda. Jamani. Kumbe ndio huyo? Ndio huyo. Pole. Asante, nashukuru. Lakini kuna kitu nilisahau. Hivi siku ile ulikuwa na shida gani? Ulikuwa na stress sana. Ulikuwa na matatizo gani? Hamna, kawaida tu. Wewe kama matatizo ya wanaume, maana wanaume ndo wanaumiza vichwa. Shoga yangu, kama matatizo ya wanaume achana nayo. Mimi unavyoniona hapa, sibabaishi kabisa na mwanaume. Yaani akileta ngii naweka ngii. Usiwe na mawazo kwa sababu ya mwanaume. Sawa, nimekuelewa. Haya, poa. Haya, uende salama. Haya, bye. Haya. Moyo unaumia nashindwa vumilia. Unaumiza kidogo wachukia. Mambo. Nzima. Mimi nikomisi. Hivi unapendaga sana kunitibua eh? Nini tena? Mdoto nakupigia simu ina maana simu zangu uzioni. Unajua mambo yangu busy na kazi mamangu. Haya, mimi nimekupigia simu nina shida. Shida? Yaani muda wa kodi umefika. Yaani nilikuwa nina shida kama 500,000. 500,000. 5. Sasa unashangaa nini? Hamna. Shangaa muhimu. Kesho. Anyway, ngoja basi fanya namna hapa kile nakusaidia sawa? Dunia imeumbwa na mengi, mimi nawe love to spend. Usijeniacha mwenyewe, moyo utakufa siwezi. Nakupenda wewe, nakutaka wewe, usiniache mwenyewe siwezi. Nakupenda wewe, nakutaka wewe, mimi peke yangu siwezi. Nakupenda wewe, kutaka wewe, nakutaka wewe. Sasa niambie mbona nitepesa. Kwa napata. Sasa unusipati. Wow. Asante. Sijali mwanangu. Ni yote iko sawa kweli. Okay. Shukrani sana. Miwani ya bei. Ndio maana nakupenda. Asante. Limeisha hilo. Mungu ana mawazo. So, ukishaniona mimi umeona hela. Kazi unafanya kubwa hii. Moyo unaumia nashindwa vumilia. Unaumiza kidogo wachukia. Sura wabadilisha unageuka chita. Makocha na parua waniacha naumia. Upweke mwiba ndani ya nafsi haijatulia. Kipi naweza fanya akili yako ikatulia? Upweke mwiba ndani ya nafsi haijatulia. Kipi naweza fanya akili yako ikatulia?
Nini? Nitakuacha humu ndani. Oh, yeah, yeah, yeah. Dunia imeumbwa na mengi, mimi nawe love to spend. Usije niacha mwenyewe, moyo utakufa siwezi. Oh, nakupenda wewe, nakutaka wewe, usiniache mwenyewe siwezi. Unaona nyumba nyeupe pale? Kwenye nyumba hiyo ndio. Hapo unakunja kwenye hiyo helo. Unaona mbini mkubwa huyo kule. Kule mwisho kule. Okay. Hapo kinaishia hapo afu nakuja nacho mahali kwenye hiyo nguzo. Baada ya hapo unanyoka na hiyo nguzo moja kwa moja mpaka hapa. Kwa hiyo hichi ndio kiwanja ambacho siku nilikwambia moja kununua ndio mipaka yake. Sasa hapa nilikuwa na wazo. Jinsi hivyo kiangalia kiwanja na kilivyokaa kama helo. Natamani hapa ndio tujenge ile nyumba ndogo. Unaona mti wa mpumbula huu? Kwenye huu mti wa mpumbula, kwa hiyo hapa nilikuwa nawaza pasibaki wazi. Nilikuwa nafikiria hapa tupazibe tujenge mabanda ya kuku. Ambao kuku tutaweka kuku wa mayai na kuku wa kienyeji. Kwa hiyo hapa tunapoishi na tuishi na kuku. Yeah. Tunajua tena ufugaji. Ila mimi na wazo tofauti. Wazo gani? Kwa nini hapa tusijenge tu ya sisi kukaa? Alafu hawa kuku tupeleke kwenye kile kiwanja kingine kule kwa Happy kule. Kile cha mashariki? Kile. Na hisi ndio tunapeleka kuku kule. Alafu uzungumzie swala la Happy. Umenikumbusha. Unajua na siku nyingi sijamuona Happy. Alafu na nimesahau. Tatizo na ubize tu mume wangu. Happy amepata changamoto. Changamoto ipi? Hivi unakumbuka si nilikuhadisiaga mume wake alikujaga kuomba msamaha nikasuluhisha ugomvi wao. Akarudigi nyumbani. Akampiga kisawasawa. Kwa hiyo Happy aliondoka. Lakini wewe mwanaume wake, sijui kama atabadilika zile tabia zake. Hivi jamaa ana shida gani? Habadiliki tu. Lakini wanaume wote ndo mlivyo. Kweli? Mke wangu. Wanaume wote hatuko hivyo. Wanaume wote tungekuwa hivyo, mimi ningekuleta kwenye kiwanja kwa wazi hivi ukakiona nipo kinunua na nimenunua bila taarifa mpaka nimekuleta. Kwa hiyo hapa nahisi perfect. Yeah, of course. Tena hapa vijana kazi. Unakumbuka wale vijana wa mtaani pale kikosi kazi Agra? Kuna mmoja pale anaitwa Benadi. Shamba kazi tayari kwa atafika kuanzia pale mpaka hapo, atakuja mpaka hivi mpaka hapa. Ila huku nilimwambia paache tu. Unapoona hapana manyasi sana. Kwa huko hata paache. Kwa Benadi hiyo kazi anaiweza na atafika. Kwa hiyo sawa. Tuondoke. Umepaki gari mbali. Nikubebe. Babe. Yes, Dad. Unajua tumekuwa na hizi hekaheka za kuama. Hata ile zoezi letu ambalo tulipanga zote kwa pamoja tujalifanya. Zoezi gani? Ile zoezi la kliniki. Halafu Dad, vipi kuhusu ile gari? Babe, kama nilivyokuahidi, gari linakuja. Alafu kwa uzuza ili gari hilo ni surprise, sitaki kuambia ni gari gani. Jamani. Babe, kwani kabla ya gari nilikuwa nakwambia nini? Gari? Kumbe ni gari. Baby, afu kama una grow funny. Sio una grow. Oh, yeah. Dunia imeumbwa na mengi, mimi nawe love to spend. Priska. Wewe Priska? Vipi shogiwe? Hivi ushaanza kliniki? Maana sikuona ukienda kabisa. Moyo naumia nashindwa vumilia. Unaumiza
hata kidogo wachukia. Sura wabadilisha, unageuka chita. Makocha na parua waniacha naumia. Upweke, upweke, mwiba ndani